chote kinachofanyika na mikataba yote inayofanyika isiyo ya kimungu inafungua mlango wa laana katika maisha yetu. Tutafundishana zaidi, kuna somo lake kesho kutwa. Number 5, kutegemea binadamu. Mlango wa 5 unaofungua laana katika maisha yetu ni kutegemea binadamu. Na hapa wengi tumenaswa, na unaweza kufikiria ujanasika. Kwa sababu the only person who should take the first priority in your life is your maker, and that is God. Lakini most of us nilikuwa na leo kuna kuoga na huduma ya chuzi. Kuna wengine nafikiri tumekuwa nao pale. Nilikuwa nafundisha pale. Na nikawa nawaambia wakati tunasema kutegemea binadamu. Tukipata shida, wewe ukipata shida mtu wa kwanza unaambiaga ni nani? Usinijibu, nataka ujiulize hilo swali. Wakati nyumba inafungwa, mtu wa kwanza kuambia nani? Unamwambia harusi. Do you know kuna hata wazazi wanasababisha vifo vya mapema kwa watoto wao bila kujua? Kwa sababu Mungu tunayemtumikia anasemaga, sigawani utukufu wangu na mtu. So wazazi wengine wanachukua mtoto kwa sababu ako financially stable, anakuwa kama a small god in that family. So shida ikiingia haielekezi yuku, wa kwanza ni simu ifika kwa mtoto. Naomba msinielewe vibaya hapa, naomba usini misquote. What I'm saying is this, tutasaidiwa na watoto, tutasaidiwa na wazazi, tutasaidiwa na marafiki, tutasaidiana kama wanadamu. Lakini what I'm trying to say here ni kwamba kutegemea mwanadamu ni wakati umuondoa sehemu ya Mungu kwenye maisha yako. Kwamba ukipatwa na jambo, badala ya mwanzo tangazo lifike kule kwa aliyekuumba, linafikia wengine, yani msaada wako unatafuta kwa watu kuliko kwa yule ambaye ndio anapaswa kupata nafasi ya kwanza. Ni kama wakati tunasema, I think ni nyingine, wacha niunganishe. Wakati huwa tuna kanisa Katoliki tunapigwa eti tunaabudu sanamu. Me, I wish nikutane na hao watu wanaosema tunaabudu sanamu ili tukae chini tulizane maswali. What does it mean kuabudu sanamu? Kwa sababu wao huwa wanatuataka eti kwa sababu wanaona sanamu ya Maria kanisani, wanaona sanamu ya Yesu kanisani, wanaona sanamu ya takatifu kwenye compound, wanafikiria hizo tu ndio sanamu, kwa sababu zimewekwa hizo ndio tunaabudu. Let me tell you, hata kama hujachonga mchongo unaoonekana, anything that takes the first priority in your life, that is your God. Ina maana kwamba hata kazi yako inaweza badilika kuwa sanamu. Kama kazi yako inaweza chukua nafasi ya Mungu, inabadilika kuwa sanamu, hiyo ndio unayoiabudu. Sasa kutegemea sanamu ama not kutegemea sanamu, kutegemea wanadamu. Yeremia 17:5 inasema hivi. Yeremia 17:5 inasema alaaniwe anayetegemea mwanadamu. Jeremiah 17:5 inasema Mwenyezi Mungu asema hivi, alaaniwe mtu anayemtegemea binadamu. Mtu ambaye anategemea nguvu za binadamu. Mtu ambaye moyo wake umeniacha mimi, Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu. Kuna parokia nilienda ndugu zangu. Nikakuta hali ambayo ilinifanya kidogo nikatetemeka ndani. Nikasema kuna watu wanafika mahali wanafikiria Mungu ni rika yake. Yaani mtu chairlady wa kanisa. Wacha Mkristo kawaida. Chairlady wa kanisa ni mshirikina ajabu. Yaani amefika kiwango paka anataka kuroga paka mapadri. This is his story, I'm telling you. It's only that staki nitaje ni wapi. Uzuri hata si jimbo la Mombasa, ni mahali nilienda. Lakini inawezekana paka huku. Yaani uko ndani ya kanisa wewe. Wengine hata mwili wa Kristo, amina. Lakini unaendaga upande ule mwingine. What do you think you are doing? Kwa sababu anaenda kwa mganga anategemea nani? Ni Mungu. Na kitu cha kushangaza, huyu mtu hajawahi kuelewa kwamba aliyeumba na aliyeumbwa mwenye nguvu ni nani? Wewe unaacha aliyeumba mwenye enzi, mwenye mamlaka kwamba ameumba paka huyu, unaenda kwa huyu. Uone kama hapa upstairs kuna maji. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wanajichanganya. Mtu anapo na unajua swala la kwenda kwa waganga, wacha leo tulizungumzie kidogo. Twende kwenye Kumbukumbu la Sheria. Deuteronomy 18. Na tuko hapa kuhukumiana. Kama mwoi kukanyanga kwa mganga, usikile tunahukumiana. Tuko hapa kurekebisha. Sawa eh? Na inawezekana wewe hujaienda, lakini mzazi alienda. Na the moment mzazi alienda, mikataba aliyoweka kule na akapigwa chali, na wewe ni uzao wake, ni damu yake. Wewe hata kama hujai kukanyanga, by the fact kwamba yeye alikanyanga, you are connected na chochote ambacho amepokea pale. Ukisoma chapter 18 Kumbukumbu la Sheria, Deuteronomy chapter 18 verse 9 onwards, inasema hivi. Mtakapofika katika ile nchi awapayo Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, msifuate zile tabia za kuchukiza za mataifa ya huko.
Pasiwe na mtu yeyote miongoni mwenu atakaye mchoma motoni mwanae wa kiume au wa kike kuwa tambiko, wala mtu, sikiliza hapa, wala mtu apigaye ramli, number one, wala muaguzi, number two, wala mpiga mbao, number three, wala mchawi, number four, wala mlonzi, number five, wala mwenye kutaka kauli kwa mizimu na pepo au kutoka kwa wafu. Maana yeyote atendaye mambo haya ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu. Mambo ambayo yametajwa ni mambo mageni kwenye masikio yetu? Ni mambo mageni, si yako. Kuna mahali niliwaambia juzi, hata nilipokuwa nafundisha viongozi Davai, ukiona mpesa moja imefunguliwa hapa na kesho hapo hapo kufunguliwe nyingine na kesho kutwa kufunguliwe nyingine, inamaanisha nini? Aliyefungua mpesa ya kwanza hakutosheleza wateja walioko kwenye maeneo. Kweli ama si kweli? Ukiona vibao vya waganga vinaongezeka, wateja wapo. Salimia jirani, mwambie tumsifu Yesu Kristo. Ukiona vibao vya waganga vinaongezeka, wateja wa na wengine wako wapi? Halo? Tumsifu Yesu Kristo. Hebu tuunganishe hiyo na Wakorintho wa kwanza. Kuna kitu Paulo anasema. Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians chapter, let me tell you, chapter 10 I think. Chapter 10 verse 19 to 22. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 19 hadi 22 inasema, nataka kusema nini basi? Kwamba chakula kinachotambikiwa sanamu ni kitu zaidi ya chakula? Na hizo sanamu je, ni kitu kweli zaidi ya sanamu? Hata kidogo. Ninachosema ni kwamba tambiko wanazotoa watu wasiomjua Mungu, wanatolea pepo sio Mungu. Sipendi kamwe nyinyi muwe na ushirika na pepo. Hamuwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha pepo. Hamuwezi kushiriki katika meza ya Bwana na katika meza ya pepo. Au je, tunataka kumfanya Bwana awe na wivu? Mnadhani tuna nguvu zaidi kuliko yeye? Neno la Mungu. Tambiko wanazotoa watu. Kwa mfano, wale ambao wanaenda kufanya matambiko kwenye makaburi. Eti unasikia ati mtoto amezaliwa. Yaani unajua Mungu atusaidie. Ati katoto kamezaliwa kachanga. Kamelia usiku mzima. Shetani naye ni nani? Huwa achelewi. Yule mama ama mtu mmoja kwenye familia anaota ndoto inaleta picha ya yule nyanya. Sasa anasema, nyanya anataka apewe jina la nyanya. Ni sawa kupatia jina la nyanya, hakuna shida. Lakini ili apatiwe jina la nyanya, hapatiwi hivyo tu akaambiwa unaitwa Mary kama nyanya yako. Kuna matambiko yanafanywa, kuna chinjwa. Si ndio? Si ndio? Oh, kumbe mnajua. Sasa nikuulize, wanaochinja kwenye makaburi, tunachinjia huyu aliyeondoka ana miaka 20 kwenye kaburi tangu alipokufa. Wacha turudi nyuma kidogo. Pengine alikuwa ni mtu wa Mombasa, alilazwa Makadara. Sawa eh? Akalazwa paka akapelekwa ICU. Analishwa chakula na mipira. Ikashindikana paka kwenye mipira, akaondoka duniani. Akaenda zake. Ametulia kaburini, nyama zimeisha, amebaki mifupa. Alishindwa kula akiwa Makadara. Amekaa kaburini miaka 10, unapeleka mbuzi. Uone kama akili yako haifanyi kazi. Inafanya kazi. Alishindwa kula akipumua. Mifupa ndio hiyo. Ili uelewe anachosema Wakorintho. Wale wanaofanya yale matambiko, unajua Wakikuyu mpo? Adwanyoba mule kuo. Tiga wale mwana wa kuoke doerera. Dosia goro ya kwa nesigia hotire. Tiga wajara gelio kajera gatere. Mode meke kaga neguanyo newega igoro ni kifaransa. Wacha tutafusiri. Uwe inamaanisha hivi, wagoi tulia. Napendaga huo wimbo, mnisamehe, wacha leo tutafusiri. It is a very good song, Tony, that imeimbwa kwa Kikuyu. Ile chorus yake inasema, zaidi ya mambo yote, wewe ni Mungu. Hufanya maajabu ukiwa na nguvu. Ndiposa rohoni mwangu nimejaa furaha, kufahamu ya kuwa wanipigania. That is the translation. Tumsifu Yesu Kristo.
Wakikuyu na kabila zile zingawacha niongee juu mimi ni Mkikuyu. Kuna kitu kinaitwa qualification na kwa Kikuyu ipo na walio hapa mkatae mkubali ipo. Ati watu wakichinja nyumbani kuna kadamu kana mwagagwa ati ni ya wale wazee walienda. Pombe ina mwagagwa ni ya wale walitangulia. Yaani wewe nataka ufanye 1 plus 1. Uniambie hao wazee kama kweli huwa wanakunywa, kama huwa wanapokea hiyo damu ama na hiyo pombe ili ujue anachosema Paulo kwenye Wakorintho. Ilo tunafungwa, Biblia inasema fundisheni watoto wenu mila. Don't misquote me. Si mila zote mbaya. Kuna mila nzuri. Biblia inasema fundisha watoto mila za wazee, lakini kuna mila potofu. Na mila potofu unajuaje? Once you are a Christian and a staunch one, the Holy Spirit in you, because you saved him through the baptism. Mambo ambayo haendani na Yesu huwa anakushuhudia ndani. Lakini kitu ambao huwa tunaogopa na ndio imetufunga wengi iko kwenye Mathayo sura ya 10. Mathayo sura ya 10 acha tuisome. Matthew 10:34-37 inasema hivi. Hatupendi, tunaogopa kutengwa na familia. Wewe ni Mkristo, jaki tunakuja kwenye jumuiya, tunasali, tunaenda kwenye semina kama hizi. Lakini ikifika ni mambo ya nyumbani, unasahau Kristo wako wote kwa sababu taki baba akuweke kando, mama akuweke kando, ndugu zako akuweke kando. Who are you striving to please in this life? Anasema hivi kwenye Matthew chapter 10. Matthew 10:34 kuendelea anasema, "Msidhani kwamba nimekuja kuleta amani duniani. Sikuja kuleta amani bali upanga. Maana nimekuja kuleta mafarakano kati ya mtu na baba yake, kati ya binti na mama yake, kati ya mkwe na mkwe wake. Na maadui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake. Ampendaye baba au mama kuniliko anipendavyo mimi hanistahili. Ampendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Mtu asiyechukua msalaba wake na kunifuata hanistahili. Anayeyashikilia maisha yake atayapoteza, lakini anayeyapoteza maisha yake kwa ajili yangu atayapata." Tumsifu Yesu Kristo. Dada moja nikutana naye Likoni kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma, ni mama mtu mzima, she is the first born. Nafikiri niwahi kuambia pale kwa jumuiya, amekuja kwa ushauri na kitu kinamsumbua ni kwamba she being the first born and a daughter, na in nature how it is, mtoto wa kike anapenda sana baba yake kama vile mtoto wa kiume ako very close na mama yake. So she was so close to the dad, na babake kweli alimpenda, lakini babake sehemu wametoka, baba ni mshirikina ajabu. So kabla huyu dada hajajua mambo kama haya, she was comfortable. Hata yakienda nyumbani wanashiriki kama familia. Lakini wakati alipitia semina kadhaa, akakuja kuelewa, mimi ni Mkristo. Hata hii haifai na hii haifai. Akaenda nyumbani akaambia baba yake, "By the way dad, I love you and mom, lakini from today 1, 2, 3 mimi msinihesabu." Katika yale matambiko walikuwa wanafanya pale na mambo yao pale. Aliposema kwamba kuanzia siku hiyo asihesabiwe pale, that was the beginning of enmity kati yake na baba. Babake alimchukia kiwango cha kwamba ananiambia hata akamnunulia nguo, amnunulie sura ama chochote kile ampelekee, mambo ni mawili, aidha apeane ama achome, hawezi tumia, anamchukia kupita kiasi. So inamuuma, anakuja kuniambia, "Mwalimu nifanyeje?" Nikamwambia mwanzo, "You are supposed to be smiling." Akaona kama mimi kichwa yangu haifanyi kazi. "You're supposed to smile kwa sababu umeshinda vita." Kwa sababu gani? Hakuna siku giza litashinda mwanga. Kwa sasa amekutenga kwa sababu umeamua kusimama na Yesu. Ukisimama na Yesu, hata wale wanaojitenga na wewe, pale mwisho wao ndio wanakuja kukutafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Choose to please God. Sijui kwa nini nimekaa kwenye eneo hili. Tusijichanganye ndugu zangu, tusijichanganye. Wale ambao wamesoma kitabu changu Victory in Christ, ukenda kwenye ile page 58. Kuna picha niliyekaga pale, niliwaonesha haya mambo tunarudia tu. Pengine kwa yule ambaye sio mwanajumuiya. Wakati nilienda Meru, sorry nimetaja, sikutaka kutaja ni wapi, lakini niseme kila mahali, usifikiria sasa Meru ndio huko shetani amekolea. Tumsifu Yesu Kristo. Hata Ukikuyuni yuko, tena yuko mwingi kila mahali. Wale wanasema katika kabila fulani ndio ina hii, kabila fulani umepotea. Kuna mahali shetani ya yuko. Shetani hakai Mombasa tu, ukikuja Murang'a yuko, uende Kiambu yuko, uende Kisumu yuko, uende kwa Wagiriama yuko. Sasa pale nimeenda semina, tulifundishana somo ambalo Mungu alikisaidia kesho kuto tutafundishana kuhusu madhabahu ya shetani. Waliokuja kwenye ile seminar 95% ni Wakristo wa Katoliki, sio watu wa nje. Na wengi wanapokea karisi hata kwenye misa, tukimaliza na misa almost watu wengi wanasimama kwenye foleni. Tukafundishana watu warudisha mali ya mwizi, kwa sababu hata sasa hivi nitawaambia, hata kama tunafanya hii novena, wewe unakuja hapo unasali novena eti tunaombea familia zetu zipone, na unajua kabisa kuna kitu kiko kwa nyumba ambacho hakifai. Yani kama ulienda upande ule mwingine ukapewa kitu kama ilizi iko kwa nyumba, alafu wewe unakuja kuambia Mungu afungue, unajua ni drama unafanya. Kwa sababu kile kitu kiko kwa nyumba kinakuaga legal ground. It is like a title deed.
Ukiwa na title deed ya shamba, inamaanishaka hilo shamba ni mali yako. You can do whatever you want to do with that land. It is the same case. Kama una kitu ambacho kimetoka upande ule mwingine, mazindiko ama anything, whether ulienda kule kwa sababu ya kusukumwa na circumstance, if it bado iko kwa nyumba, hata ukangangana na novena zote, uanze na ya Mtakatifu Judi, ufuatilie na Maria mfunguzo wa mafundo, ufuatilie na Yosefu, ya doing zero work. Kuna kitu unafanya. Kwa sababu shetani atakuwa na kuacha, wewe enda tu. Wewe sali tu lakini, wewe, my property, wewe ni wakwangu. Sasa, tulipo fundishana tukasema, watu warudisha mali ya mwizi. Mali ya mwizi ni vitu ambazo, zimetoka nje. Let me tell you. Tulichoma vitu vya kichawi siku ngapi? Na zijarudisho na wapagani, wala wa Kristo wa nje, wa Kristo wa Katoliki wanaopokea Ekaristia. Siku ngapi? Mbili. Sasa, hiyo sio shida kubwa. Kwa sababu ilikuwa sio mara ya kwanza. Kilicho tuvutia macho ni hiyo chupa paka nikaipiga picha kabla sijajua nitakuja kuandika kitabu. Kwa sababu hiyo picha niliwaonyeshaga ni chupa ya soda. Ina vijiti ndani, vijiti kama 10 vimefungwa na kamba na haziwezi toshea kwenye mdomo wa chupa ya soda. Ujiulize ziliingiaje na hii chupa ni ya soda haijavunjwa ziliingiaje hapo ndani. Salimia jirani. Mwambie good evening. Tumsifu Yesu Kristo. Si story ni mambo yako. Sasa tulipoenda kuchoma vitu vingine zote vinachomeka kama kawaida, mafuta ya papu na sari tunachoma. Hiyo chupa inatuangalia vipi? Kama ambaye ina macho. Kuna kitu inafanya. Tukasema pengine kwa sababu ziko kwa chupa. Tukavunja chupa. Tulipovunja chupa, vijiti vilivyokauka mniambie. Vijiti ambavyo vimekauka na vimefungwa na kamba, zinahitaji mafuta ya papu? Hiyo ni ukipiga kibiriti zifanya nini? Nataka nikuambie masista walikuwa naona na mdomo kwa sababu kuna content hapo. Tunasali, hakuna kitu kinafanyika jaki, unamwagilia mafuta ya taa zinakuangalia. Kuna kitu zinafanya? Zimeletwa na nani? Zimerudishwa na mama ambaye walifunga ndoa walikuwa wanakoya kama ndugu zetu pale. Kijana na msichana vizuri safi, ndoa safi ya kijana na msichana wameoana kanisani. Wote wako kwenye mstari wa kwanza kanisani. Walipooana, unajua tunafikiriaga shetani anakuja kwa tuna pembe saba, sijui na meno 18, hakuna kitu kama hicho. Shetani anakuja very enticing kwa njia ambayo hutajua kikuweka kwa box. Mwanaume baada ya miaka 5 kwa ndoa akaambiwa na waliomwambia, usikae kishamba kishamba, weka security kwa nyumba. Utaulinda familia. Ndio akaenda akapewa hicho. Akifikiria ni security ameleta kwa nyumba. Kuanzia alipoleta 1972 kwa sababu ndio hiyo chupa iliwekwa kwa nyumba. Amekaa miaka 25 hajawahi kanyanga kanisa. Watoto wanasoma, nobody is going anywhere. Sasa aliyekuja kwa seminar sio mzee. Bibi yake amekuja kwenye seminar, amesikiliza akasikiliza akafanya maamuzi akajua hii afadhali nikachapo. Hii haitakaa kwangu tena. Yeye ndiye amerudisha. Tuje kuchoma. Tumsifu Yesu Kristo. So tunapozungumzia hapa kutegemea wanadamu na watu wanaojihusisha na mambo ya ushirikina, tutaelezana zaidi kesho kutwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaambiaga kuna watu kanisani wanakaaga na style. Kanisani unaweza kuta mtu amekaa tako moja liko juu, ukafikiria ana kijipu. Sio kijipu. Kijembe kimetembea kila sehemu. Hawezi hata akakaa vizuri kanisani. Nabi ulizaga akina mama. Unajua tunatii masharti ya waganga kuliko Yesu. Imagine mama ambaye mama ameenda kwa mganga, ameambiwa aende amwage dawa usiku wa manane. Alafu amebarikiwa circumference iko vizuri. Alafu anamwaga akiwa na ile suti tunaijua, ile tulikuja naye hapa duniani. Sasa naulizaga, ukiwa unamwaga hiyo dawa na hiyo suti ya kuzaliwa na umebarikiwa mama, ukikutana na mjukuu wako utamwambiaje? Na kutafutia baraka. Kwa sababu Yesu ameshindwa. Tumsifu Yesu Kristo. Mambo ya aibu watu wanafanyiwa kwa kukosa kuelewa aliye na mamlaka sio aliyeumbwa, ni aliye umba. Mlango wa sita. Mila na desturi potofu. Hata nilikuwa nimeitaja tayari. Asante. Mila, andika tu. Number 5 ilikuwa kutegemea binadamu. Number 6 ni mila na desturi potofu. One of them ni kama hiyo libation. Katika kabila zetu lazima tuangalie. Kabila zetu zote, kila kabila ina mambo ambayo huwa inafanya. Pengine wakati wa mazishi kuna vitu huwa vinafanywa. Wakati wa harusi kuna vitu huwa vinafanywa. Ukikaa vizuri na Yesu na Roho Mtakatifu atulie ndani mwako vizuri, hata kama ulikuta vinafanywa na nyanya na babu, ataanza kukushuhudia hiki kitu akimtukuzi Mungu. The moment unaanza kusikia hiyo sauti ndani ya conscience yako, it is high time you stand. Na ukistand, ile Mathayo tumesoma 10, 34, 37, it will become a reality. Utaanza kupigwa vita, sio nje, wa hapo hapo nyumbani, wataanza kukupiga vita. Don't worry, you stand with Christ, Christ will stand with you. Number 7, na hii nayo ina somo lake Jumamosi, Friday, kumuibia Mungu.
Sasa nimesema kumuibia ama kumuibia. Najua anasema siku moja kule Misomoroni, chairman, sijui kama ulisikia hii. Misomoroni kulikuwa na kanisa wa Kikuyu tu. Sasa wakawa hao na msifu Mungu. Ibia Mungu, ibia, ibia, ibia Mungu, ibia, ibia. OCS na yeye akawa kwa patrol. Akasikia ibia Mungu, ibia, ibia. Wote wakapigwa ndani. Sasa walipopigwa ndani wafika station na uliza OCS. Sasa OCS kwa nini umetushika? Sisi tulikuwa tunaibia Mungu. Mlikuwa fanya nini? Tulikuwa tunaibia Mungu. Mlianza kuimba nini? Tunaibaga kila siku. Chita ya matamuti. Mzimu ya Zokristo. Kabila zetu zinapendeza. Nilishawaambia. Yaani Mungu wewe, Mungu hakosei. Ukiona Kenya tuna Wajaluo, tuna Wakamba, tuna Wakikuyu, tuna Wataita. Inaleta ile utamu wa Kenya, inaitwa Kenya. Ndio nasema siku moja kulikuwa na Mjaluo na Mkikuyu kwa matatu. Sawa eh? Alafu wakafika kwa stage. Mjaluo akasema, "Conductor Sukisa." Sukisa. Na yeye mkikuyu akarusha mdomo. Nyinyi mnakuwa na shida sana ya matamshi. Acha. Kati ya hawa wili, nani hana shida? Nani hana shida kati ya hawa wili? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikisema kumuibia Mungu namaanisha kuiba sasa. Ndio, sio ile ya nyimbo kuiba kwenyewe. Na hiyo tuiachie hapo, weka tu full stop, ina somo lake linzima. Nashukuru Mungu tapata nafasi ya kufundishana jinsi ya kumtolea Mungu. Number 8, mlango wa 8, kufanya kazi ya Mungu kwa uregevu. Na hapa wanajumuia Wanajumuia. Wanajumuia Wanajumuia. Wacheni niwaambie, hii nyumba ya Mungu inakuwaga na mambo mawili. Mangapi? Hii hekalu ya Mungu inakuwa na mambo mawili. Inakuwa na number 1 baraka, number 2 laana. Full stop. Na utakachochagua utaenda nacho nyumbani. Kufanya kazi ya Mungu kwa uregevu. Tukiingia kwa misa tunasemaga, nimekosa mimi na kungamia Mungu Mwenyezi nanyi ndugu zangu. Kwa nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Na kwa kuto wengi, hiyo ya 4 tunaonaga kama sio dhambi. Hii mtanipiga mawe ni sawa, mimi ni wenu. Hata mkinipiga na mawe mtanipeleka hospitali nyinyi. Eti kuna tangazo kunaoshwa kanisa, wewe hapo haupo. Unajua kuna mwanajumuiya, na ituambiane ukweli. Hata wewe ni mwanajumuiya tangu ulipoingia Benedict, hakuna hata siku moja umeosha hii kanisa. Lakini wewe ni mwanajumuiya wa Benedict. Hakuna mtu atakuuliza swali, hata hatutakufukuza kwa jumuiya, lakini nataka nikuambie, Yeremia anasema alaaniwe anayefanya kazi ya Mungu kwa uregevu. Watu wamenyamaza. Hamjambo. Sifu Yesu Kristo. Tuendelee tusiendelee? Tunajijua. Kazi ya Mungu usiichezee. Kama Mungu amekupa jukumu, kama ni sisi viongozi umepewa jukumu, hakikisha umesimama umeifanya. Sasa kazi ya Mungu sio kwenye jumuiya tu na kwa viongozi. Kazi ya Mungu ni pana. Wakati Mathayo anasema naendeni ulimwenguni kote mkatangaza injili. Wakati tunazembea katika kutangaza injili, na kutangaza injili si akina mhubiri tu watembee na Biblia, maisha yetu yatangaze injili. Ninapozembea katika majukumu ambayo nimepewa na Mwenyezi Mungu, laana inaniandama. Ni mlango moja wa laana, na tunaipata kwenye Yeremia 48:10. Yeremia 48:10, hapo ndio unapata alaaniwe anayefanya kazi ya Mwenyezi Mungu kwa uregevu. Alaaniwe. Mlango wa 9. Umeandika hiyo? Kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu kwa uregevu ni mlango wa laana, tunaipata Yeremia 48:10. Nyingine ni dhuruma. Mlango wa 9, dhuruma. Tuliguzia juzi. Nikawaambia hapo, acha nikuambie. Kama utafanya kitu ambacho kuna mtu analia machozi kwa sababu yako, umemdhurumu kwa njia yote ile, usifikirie mambo ya kigonga mwamba, umerogwa na mtu. Yale machozi yanakufuataga wewe. Na especially when we talk of yatima na wajane. Unajua kabila zetu hizi, unakutaga yati kuna kabila, atunasikia kaka wa kiume akifa, wanaingia, wanachukua yule mama, anatolewa nje na watoto wake, anasema kaka yetu ameenda, hata mali yetu, mali yake tunataka. Wanachukua vitu vya kaka yao, wanaenda. Wanatoa huyu mwanamke nje. Ni sawa, chukueni hizo pesa. Hata zilizo kwenye account, chukueni zote. Hizo pesa tumia, pereka watoto wako group of schools, pereka academy, pereka US, pereka kila mahali. Lakini nataka nikuambie, kuna huyu anaonaga, huwa anabadilisha mambo baadaye. Mwenye hizo mali ni yule mlifukuza njiani. Utasomesha watoto wako ndio, utapeleka shule ndio, gari iliyokuwa ya kaka yako unaendesha wewe, shamba lilikuwa la kaka yako umejenga wewe, kwa sababu yule mama
hana nguvu ya kupishana na nyinyi kama familia. Mungu na yeye baadaye huwa anasimama kwa sababu ndio manake anaitwa mume wa wajane na baba wa yatima. Utapeleka watoto group of schools wakimaliza pamoja na PhD zao, unakuta mtu ana PhD lakini ni cabbage. Umewahi kuona watu kama hao? Mtu ambaye ameingia shuleni lakini ameingia shuleni huwezi jua kama aliingia shuleni, anakaa cabbage. Kwa sababu gani? Hizo pesa ulizolisha watoto wako, ulizosomesha watoto wako, chanzo chake ni nini? Wachana na hiyo ya kuchukua mali ya mjane. Mali unafanya kazi. Naambiaga especially seminar za wanaume. Hakikisha umelisha watoto wako shilingi 100 uliotolea jasho kuliko 1000 ambaye kuna mtu analia na hiyo 1000. Hiyo 1000 ambaye kuna mtu analia utaenda naye nyumbani. Watoto wako watakula kuku, watakula chips, watasoma shule nzuri, haina shida. Na unaweza hata ukaondoka duniani bila kuona madhara yake. Lakini hawa watoto umewacha kwa shida. Kwa sababu gani? Inafungua mlango wa dhuluma. Ndio jana wale walikuwa hapa kwa novena ya jana, nikawa nawapa mifano. Kwa mfano familia ambazo tumetoka, watu ambao pengine wana vyeo, walikuwa na vyeo ambavyo wana nafasi ya kudhulumu. Pengine ni polisi, ni chief, ama ni DO, ama ni watu ambao wana sehemu ambaye wako juu kwenye mamlaka. Ukiangalia zile familia, watoto wasiposimama na kuomba kufanya toba, zile dhuluma zilifanywa na wale waliokuwa na mamlaka zinaadhiri hawa baadaye. Avoid dhuluma kwenye maisha, avoid dhuluma. Itakunyanyasa, itakutesa. Tumsifu Yesu Kristo. Yeah. Najua dhuluma ni pana. Dhuluma sio jaki, sio kuninio tu mtu pesa na mali yake. Wakati unafungua kinywa chako ukatengeza uongo kuhusu mtu, ukamvua nguo mbele ya watu na maneno yako ambayo unajua si ya kweli, unamfanyia haki ama unamdhulumu. Hiyo pia ni dhuluma. Mlango wa 10 hiyo taa huwa inawaka. Kama kuna mtu anajua aiwashe, tumaitaniniwe. Mlango wa 10 kuchezea sakramenti. Mlango wa 10 unaweza fungua laana kwenye maisha yako. Kuchezea sakramenti. Hiyo unaipata kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 11, mstari wa 26 kuendelea kama sikosei. Acha tu confirm. Wakorintho wa kwanza. Anyway, tuko karibu kumaliza. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 26, wewe ambaye unachezeaga sakramenti. Ekaristia. Ati umekaa tunasavu misa kwa sababu wanajumuia, umekaa na wanajumuia ama misa yote, ama umekaa na mwenzako wa ndoa, ama umekaa na mtu ambaye anakujua na anajua wewe unapokea, alafu unajua umefanya dhambi na ujaenda maungamo, unaamua kuinuka ukapokea ekaristia ufurahishe huyu mtu ili asiulize maswali baadaye. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 26 kuendelea inasema, maana kila mnapokula mkate huu na kunywa kikombe hiki mnatangaza kifo cha Bwana paka atakapokuja. Kwa hiyo kila aulaye mkate huo au kunywa kikombe cha Bwana bila kustahili atakuwa na hatia dhidi ya mwili na damu ya Bwana. Basi kila mtu ajichunguze mwenyewe kwanza, ndipo ale mkate huo na anywe kikombe hicho. Maana anayekula na kunywa bila kutambua maana ya mwili na damu mwili wa Bwana, anakula na kunywa hukumu yake yeye mwenyewe. Ndio maana wengi kati yenu ni dhaifu na wagonjwa na wengine kadhaa wamekufa. Sakramenti. Kuchezea sakramenti. Tafundishana zaidi Mungu akitupa nafasi. Mlango wa mwisho ambao ningetaja hapa wa 10 na mlango ni nyingi lakini hata tutafikia 11. Ni wakati tunachukua nafasi ya kutoheshimu wapakwa mafuta. Wapakwa mafuta. Hawa watu unaona wanaitwa mapadri. Wachana nao. Nilikuwa naambia watu kule Davaya na kwingineko. Ndani ya kanisa Katoliki, elewa nafasi yako. Nafikiri niwahi waambia wanajumuia, elewa nafasi yako ndani ya hili kanisa. Usifike mahali ukafikiria ati wewe na father mnacheza hivi. Ni level moja. Mimi mukiri, hata kama Mungu amenijalia kipaji hiki cha kutangaza ujumbe na kufundisha na kufanya yale nafanya, kuna kitu nilitambua. Mimi na padri ni watu wawili tofauti. Hakuna siku nitasimama kwenye altari nibadilishe hostia iwe mwili wa Yesu ama divai iwe damu ya Yesu. Wakati utaelewa hiyo, niliwaambia wazee wakaniangalia wa divai. Unajua wazee wanakuoga na tabia gani? Pengine yeye ni mzee kiumri. So kukiletwa fadha kijana, yeye akimwangalia anaonaga kijana. Haoni yale mafuta, anaonaga tu huyu ni kama ule mtoto wangu. Nikamwambia acha nikuambie, hata kama fadha aliyeletwa kwenye parokia, nilika ya kitinda mimba, acha kitinda mimba, nilika ya mjukuu wako, wewe na huyo fadha ni watu wawili tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu tunajiletea laana bila kujua. Niliwaambia wakati mmoja nilienda Garissa, tukakaa kwenye kikao cha kusuluhisha jambo ambalo lilikuwa linaendelea kwenye parokia.
Mama moja akasimama akatamka kitu ambacho kilifanya nikatetemeka ndani na sio mimi nimeongea. Walikuwa yule father alikuwa pale, alikuwa anaitwa Father Joseph mzungu. Amewaletea ufadhili, yani anatafuta sponsors nje, anawasomeshia watoto, anasaidia kujenga kanisa. Alafu wameenda wameandika barua size hii. Wameandika mambo ambayo hata father ajui hata ameanzia wapi. Wamepelekea askofu. Ati ni mambo ambayo father amefanya. Tulikaa kwenye hicho kikao tulikuwa watatu kutoka Mombasa, mimi na marehemu dada Christine Mbogwa na Ouma wa Mikindani. Tumekaa hapo round table wako viongozi kama saba. Father ana macho tayari nimekunu. Father paroko anasikia uchungu ndani. Mama moja alisimama nikimpa umri pengine miaka 55 60 hapundui hapo. Alisimama akasema, father, hiyo ni kionjo, tuko na ingine kama hiyo hiyo. Yani nilimwangalia yule mama nikasema, mama yangu wewe, si usome kwenye kitabu cha Agano la Kale ujue Mariamu kilichomfanyikia. Uulize Dathani nini kilitokea kwake. Lakini unajua what happens in our generation today. Kwenye Agano Jipya, Agano la Kale ghadhabu ya Mungu ilikuwa instant. Ndio maana kama Mariamu alipata ukoma on the spot. Dathani akaongea vibaya, ardhi ikapasuka, wakamezwa na familia yake. Vijana wakamchezea, vijana walichezea Elisha. Kiparangoto, soma Biblia, kiparangoto, kiparangoto. Walianza kwa sababu alikuwa na upara. Walipo mudhihaki hivyo, aliwageukia, alipotoa maneno aliyotamka kualani. Dubu, mnyama wa porini, Biblia inasema alitoka from nowhere. Alifieka vijana 40 on the spot. Hiyo ni Agano la Kale. Lakini Agano Jipya kuna kitu kilifanyika. Yesu alipokufa msalabani, kwa damu ya Yesu msalabani, hiyo sadaka aliyotoa Yesu msalabani, hiyo ndio huwa inatuliza ghadhabu ya Mungu. Lakini usifikirie ghadhabu ya Mungu imeondoka, haipo. Kitu kinatulizaga hasira ya Mungu leo ni damu ya Yesu. Sisi tunafikiria we okay. Biblia kuna mahali inasema Mungu anatupeaga nafasi tu. Sio kwamba haoni yale tunafanya. Anatupa nafasi ya kufanya toba. Ati leo unaweza ongea unavyotaka. Utamsema vibaya father, utamtukana hata ukiweza. My friend, tumia hekima. Hawa ni wanadamu, ni kweli wanakosea. Naambiaga especially na wale wanaume. Tumia hekima hata kama ametumia au amekosea. Tumia hekima ya jinsi una approach, hata kama ni kurekebisha, tumia hekima. Kwa sababu wewe ndio utapata moto, sio yeye. Msifu Yesu Kristo. Mimi niwaambia, siku moja nilipokea simu, sijui kama muda unaniruhusu nirudie hii. Na huwa sisemi kwa ajili ya kujisifu. Inanisaidiaga na ikusaidia kuelewa. Ndani ya kanisa Katoliki, ukielewa nafasi yako, hakuna mtu atakuuliza swali na mtasumbuana na mtu. Nimepokea simu wakati sijapata duka hapa Kadidu. Niko Marikiti lakini misa ya saa 7 ndio misa yangu. Natoka kwa misa napata simu. Halo, tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele amina. Namba sijui. Naongea na Simon Mukiri. Unaongea na Simon Mukiri. Naongea na nani? Unaongea na Father Ernest Mutua. Nikakaa attention. Unajua sasa? Hapo paka uweke miguu vizuri. Sijui hata namba yangu amepata wapi, kwa sababu I was not that close to him. He's a senior priest. Alikuwa ni paroko wetu hapa. He was a vicar general. Vika jeno si mtu mchache, is second in command kwenye hilo jimbo. Na huyu father, ukurosiness ambayo tulikuwa na yeye hapo, ni wakati nilimuomba nafasi ya kupeleka CD ya utoaji, nipotoa ile kana. Hiyo ndio the closest nilikuwa naye baada ametoka hapa Kadidi. Haya father, unaongea na Mukiri niambie, nakuuliza una nafasi Jumapili hii inayokuja? Hata sikuwa na nafasi ya kuangalia diary. Nasema baba, iko nafasi ulitakaje? Nataka uje mtu wako uongee na Wakristo wangu. Jumapili nikaenda mtu wako. Nilipoenda mtu hapa, misa zote tatu, Father Mutua alikuwa anasoma injili, anakaa kando. Homilia yote ni mimi nilihubiri hiyo Jumapili. Misa zote tatu. Baada ya hapo, Yesu ni mwema, nikakaribishwa lunch, sema lunch. Sasa tulipokuwa tunakula lunch pale, akaniuliza swali lingine. Na hivi Mukiri, nikuulize, Jumamosi hii una nafasi? Unafikiria nilisemaje? Siko angalia gari, kumwambia wewe baba niko. Hapo nilikuwa sina jambo la kunifunga. Kumwambia niko, unatakaje? Nataka uje ufanye seminar ya viongozi. Ukienda kwa YouTube yangu, it is there, niliweka kapati. Hiyo Saturday alikusanya viongozi wote wa Mtwapa na vigango zake, akawaleta Mtwapa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ana kanzu yake, meza imewekwa, mimi nafundisha, Padre Mutua yuko hapo na kalamu na kitabu. Mtu ambaye mapadri wengi ambao tuko nao hapa na wengine sahi ni maparoko, wamepitia kwenye mikono yake wakawa mapadri. Haikuishia hapo, bado najiuliza hii favor inatoka wapi. Kuna maswali najiuliza ndani. Tukamaliza vizuri, mimi nikaenda. Wakati chachi alikuja Mombasa, mimi napenda comedy, shauri yako, cheka uongeze miaka. Hii haya maisha hataki makasiriko, utaenda mapema. Furahi. Wakati chachi alikuja Mombasa na I'm a fan of him, mimi sikuwa attend any yake akija. Nikasema hii wacha niende, ni kama Mungu alijua. Hiyo ndio ilikuwa ya mwisho corona ikaingia. Sasa pengine sijui kama ningewahi kukua na nafasi kama hiyo. Nikaenda hapo Friday alipokuja. Sasa namba ya father nimeisave.
Wakati ndio kumechacha, ndio vicheko vinaenda. Saa tano na, simu ni ya nani? Inaita. Sa hiyo nimesave, najua nani anapiga. Kasema hapa siwezi pokea simu hapa, wacha nikimbie kule chooni kumetulia. Kakimbia huko, kaondokea kelele. Halo, tumsifu Yesu Kristo. Milele milele amina baba, unaendeleaje? Niko vizuri baba. Sasa mukiri pole kwa kukupigia saa hii, najua ni usiku. Lakini kesho, Jumapili ya kesho, ni Jumamosi jioni saa hiyo. Kesho Jumapili, nasherehekea misa ya miaka 42. Tangu nilipopadilishwa, 42 years. Na nataka wewe ndio utahubiri. Let me tell you. Aliondoka mwenda zake na Mungu ampumzishe. Kama kuna kitu aliacha rohoni, ni hicho. Nilijiuliza maswali, nikajiuliza mimi mukiri huwa mai. Watu ambao ni mapadri, amewalea wakawa mapadri. Hii ni misa ya kusherehekea 42 years. Sio misa ndogo. Mimi nimepata nafasi gani ama ameona nini kwangu? Eti mimi ndio naenda kuhubiria Wakristo. Na I'm telling you, mimi ndio nilihubiri kwa hiyo misa. Mtu wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Sisemagi, piga makofi kama unataka, usikaze. Lazima ujapiga makofi. Tumsifu Yesu Kristo. Sisemagi kujisifu, lakini nasemaga hiyo fever imeanzia wapi? Nikihesabu miaka ambaye nimekuwa kwenye huduma, huu ni mwaka wa 13. Najua nimefanya kazi na mapadri karibu wote wa jimbo la Mombasa, wachache tu. Na hakuna hata padri moja anaweza simama akasema tulipishana. Na mimi sisemi kujisifu, na naomba Mungu ibaki hivyo. Kwa sababu gani? Licha ya kwamba nafundisha na nafanya yale nafanya, nilielewa nafasi ya mukiri ni ipi. Mimi na padri tunaendaje? Hatuko levo moja. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tusimame. You are Alpha and Omega, we worship you alone, you are worthy to be praised. You are Alpha and Omega, we worship you alone, you are worthy to be praised. We Lord, you are worthy to be praised. Wewe ni mwanzo, tena mwisho. Twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni mwanzo, tena mwisho. Bwana wastahili sifa. Twakupa utukufu, twakuabudu Bwana wastahili sifa. Hebu funga macho yako ukiweza, unapofunga macho